mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, ili uweze kujipatia habari mbalimbali, habari zinazokiki hapa nchini Tanzania. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimetengewa bilioni 8 kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya maendeleo ya chuo hicho, na kwamba hatua hiyo imelenga kuboresha chuo hicho ili kuzidi kuleta tija kwa wanachuo na jamii kwa ujumla. Akizungumza na wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema kuwa chuo hicho ni muhimu katika kusaidia sekta ya kilimo ambayo ndiyo iliyoajiri wa Tanzania zaidi ya 70%, na kwamba sekta hiyo ndiyo inayozalisha malighafi itakayotumika katika viwanda, huku akisisitiza kuwa kuzingatia matumizi sahihi ya fedha kulingana na thamani ya fedha. Hapa anaeleza: katika bajeti ya mwaka huu chuo hiki ndicho kimepangiwa fedha nyingi za development. Haikuja kwa makosa. Chuo kinachotoa degree za kilimo na kilimo kinachohitajiwa na Watanzania wengi zaidi ya 70%, huwezi ukakipa hela ndogo za development. Itakuwa ni makosa makubwa, na ndio maana tumetoa ile notion ya zamani ya kukisaidiraini chuo hiki, ndio maana tunakipeleka mbele. Tubadilishe mwelekeo. Na ni kweli waziri nilimweleza na watendaji wa Wizara ya Elimu kwamba chuo kikuu cha Sokoine kipangiwe fedha nyingi za development. Kimetengewa bilioni 8. Tatizo ni matumizi ya hizo bilioni 8. Pia Rais Magufuli ameagiza shilingi bilioni 2 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuletwa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili ziweze kusaidia kutatua changamoto zilizopo, ikiwemo ujenzi wa hosteli, huku akiahidi kupatia chuo hicho matrekta 10 mapya kwa ajili ya kusaidia utoaji wa mafunzo kwa wanachuo na wananchi. Hapa Rais Magufuli anasema: ninafahamu mna changamoto nyingi, na Mheshimiwa Waziri amesema ametenga bilioni 2 kwa ajili ya kuongezea majengo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hizo bilioni 2 nazihamishia hapa. Nimeenda Mkwawa, nilikuwa so much discouraged. Sitaki chuo hiki kini discourage. Nikamuuliza kuna matrekta mangapi tangu uje hapa. Amesema nimekuja hapa matrekta yote karibu yalikuwa yameharibika. Nimefufua matrekta 7. Nikauliza watu wangu kwa sirisiri, wakasema ni kweli anachosema. Sasa kwa sababu mmefufua, mimi nawaletea matrekta mapya 10. Akitoa taarifa ya chuo hicho, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Rafael Chibunda, amesema katika kusaidia wakulima, chuo kimekuwa kikifanya tafiti mbalimbali kwa kutumia wataalamu wake kwa kushirikiana na wa nje ya nchi, huku waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akaeleza fedha zilizotengwa na wizara katika bajeti kwa ajili ya vyuo vya elimu ya juu, ambapo moja ya majukumu makubwa ya chuo ni kufanya utafiti unaotoa majibu kwa matatizo ya wakulima na kuisaidia serikali kuboresha sera na mipango yake. Katika eneo la kuboresha sera za serikali na sayansi ya jamii, kwa sasa hivi chuo chetu tunafanya vizuri kwenye hili eneo. Sasa hivi tuna zaidi ya miradi 130 inayofanyika na inayoendelea, ambayo tunashirikiana na wadau wa aina mbalimbali wa ndani na wale wa nje. Mbegu
mbegu za maharage, tunataka pia wazitumie kuzipanda katika eneo lao, ili tunaposema kwamba ni mbegu bora zaidi ya mbegu nyingine, watu wao wanakuja kuziona. Na Mheshimiwa Rais, maelekezo mengine ambayo nimewapatia, nimewaambia nataka pia kuona greenhouse hapa. Na katika bajeti yetu mwaka 2018-19 sambamba na fedha bilioni 8 ambazo zimetengwa kwa ajili ya chuo hiki, lakini pia tumetenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya chuo kikuu cha ushirika Moshi kwa ajili ya kukamilisha maktaba ya chuo. Lakini katika chuo kikuu cha ardhi tumetenga shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ardhi. Lakini Mheshimiwa Rais, katika hosteli zile za chuo kikuu cha Dar es Salaam tumezitengea bilioni 2. Nao baadhi ya wanachuo wa chuo hicho akiwemo bwana Isaac Alexi akaeleza changamoto zinazowakabili chuoni hapo, ikiwa huku mmoja wa wahadhiri Dr. Anatem akimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa nafasi ya wahitimu wa SUA kwenda Israel kufanya mafunzo kwa vitendo. Hapa anasema Alex. Miezi miwili ijayo tunatarajia kufanya mitihani yetu ya mwisho kwa ajili ya kukamilisha shahada yetu ya kwanza. Lakini masikitiko makubwa kwamba mpaka hivi sasa sisi tutakuwa bachi ya 10 ila hatutambuliki kokote, hakuna wizara inayotutambua. Hali ya kuwa ni kada ambayo ni mtambuka, na tunashukuru kwamba unaendelea kuhubiri hoja ya Tanzania ya viwanda, na sisi wataalamu wa bioteknolojia ni sehemu kubwa katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika hoja yako ya kuijenga Tanzania ya viwanda. Hivyo tulikuwa tunaomba ndugu Rais kupitia kwa uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu tuweze kupewa wizara ambayo itatusimamia. Sisi tunamaliza hapa chuo hiki alafu baadaye tunaenda huko mtaani. Hakuna wizara ambayo inatutambua, na ajira zote zinazotoka zinahitaji leseni. Sasa sisi hatutambuliki, kada ya bioteknolojia nchini haipo. Sasa hivi tumepata program ya Israel ambayo inachukua wahitimu wakiwa kwenye mwaka wa 3 kwenda Israel kufanya kazi kwa mwaka mmoja. Wakirudi wanakuwa wamepata skills za kilimo. Tunachoomba ni kwa serikali ya Tanzania kuwaonyesha wale wenye program inaitwa Agro Studies Israel kwamba hii program ni nzuri, ili waweze kutuongezea nafasi. Tulianza na watu 20 wa Tanzania waliokwenda wamefanya kazi vizuri. Sasa hivi tumefikiria Watanzania 45. Na kuomba Mheshimiwa Rais katika jambo hili la miundombinu ambalo linawafanya wengine wanapata gharama kubwa ya kwenda kupanga, hasa wazazi wetu wanaosoma hapa katika masomo haya, tukiamini katika chuo kikuu sio elimu ya ujana tu kama mimi nilivyo. Lakini jambo la pili ambalo napenda kuliongea, napenda kuongea swala la ajira. Ni kweli mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 na nitamaliza, nitaenda kupambana na ajira. Japo tunajifunza sana, na pia anapenda kuasisitiza vijana wenzangu tujifunze kujiajiri. Lakini si wote tutaenda katika kujiajiri. Sasa sisi tunamaliza tunaenda mtaani, wengine tunaanza kujiajiri katika bodaboda. Yale ambao tumejifunza kwa miaka 3 yanaanza kupotea. Nikiripoti kutoka hapa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA, ni mimi Ngwenje Mohamed kutoka Ngwenje TV. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV 1 na kutufollow Instagram na kutembelea Twitter Ngwenje TV 1.